makasisi, mapasta mulio hapa, viongozi wa kanisa wale wengine wote, ndugu yangu Rigathi Gachagua, captain wetu Mithika Linturi, senator wetu Bwana Kithure Murungi, mama wetu wa county, na viongozi wa bunge, ma MCA, ndugu zetu wa Maua, hamjambo? Basi mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha hapa Meru, hapa Maua siku ya leo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Maua. Kwa karibu miaka miwili tumekuja hapa kwa sababu ya kuongea na nyinyi kwa mambo mbalimbali. Lakini leo tumekuja hapa ibada ya shukurani. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu yale yote tulimuomba Mungu alitutimizia. Na ndio tumefika hapa Meru kwa siku ya leo katika ibada hii ili tuwe na ushirika na tuonane na nyinyi na tumshukuru Mungu, na vile vile tuchukue nafasi hii kuwashukuru pia watu wa hapa Meru. Asanteni sana, hasa viongozi wetu wa dini. Mulikuja mkaomba na sisi tukawa na ushirika. Mumekuja Karen mara nyingi, mumekuja hata na huko Nyayo Stadium, tumekutana mahali pengi tukiwa na ibada ya maombi ili Mungu atuweze ama atuwezeshe tuweze kupata ushindi katika uchaguzi ambao umepita. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa kiroho na viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kwa kuombea nchi yetu. Na ni kwa sababu ya maombi yenu na ndio leo Mungu ametupatia ushindi. Tunawashukuru sana. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa sababu hii ushindi hatungeupata bila ya Mungu. Mambo ya binadamu yote ilikuwa kinyume na sisi. Mnajua ya kwamba serikali tuliyounda wakati huo na upinzani waliungana kutupinga. Mawaziri, makatibu, machief, makomishona walikuwa wanatupinga. Opinion poll ilikuwa inatengenezwa ya kutupinga. Hata tukaambiwa hakuna naibu wa rais ambaye amewahi kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Tukaambiwa hakuna rais amechaguliwa akiwa amejaribu mara ya kwanza. Hata tukaambiwa na hata tukishinda hiyo kura hatutashinda kwa sababu kuna deep state itaiba kura yetu. Kwa hivyo kwa mipango na makadirio ya binadamu sisi hatukukuwa ni watu wa kushinda. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, jameni. Na neno la Mungu kwa Danieli 11:32 inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa shujaa na watafanya mambo makuu. Leo tumekuja hapa ili kumshukuru Mungu
kwa sababu kama ingekuwa ni mpango ya binadamu hatungeweza. Hata mnajua huyu naibu wangu wa rais alikuwa ni mtu wa makezi mingi. Upande ule mwingine ule naibu wa ule jamaa wetu mwingine alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa waziri akawa nini siku mingi, ikawa na maneno mingi, lakini huyu wangu akasemekana ni first time MP na ako na makesi. Lakini Mungu ni nani jameni? Mungu ni wa ajabu. Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini, mukatushikilia, mukatuombea, mukatupigia kura na mukasimama na sisi. Na kwa sababu mumesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Mahali mmetutoa na imani yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza, tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza. Nimekuja hapa tena, watu wa Meru, kutoa shukrani zangu kwa timu, kwa niaba ya timu yetu ya Kenya Kwanza. Tulikuja mbele yenu, hamukutudharau, mukatusikiza, mukatukaribisha, mukatusikiza kwa makini, mukatuamini, mukatupigia kura. Jameni, nimesimama hapa mbele yenu leo kusema asante sana. Nasema tena asante sana. Hapa Meru tulipata kura karibu 1400. Ilibaki kidogo. Na ikawa ni county namba 4 Kenya, mahali tulipata kura nyingi zaidi. Kwa counties 47, Meru ilikuwa county namba 4 ambayo tulipata kura nyingi. Na tunawaambia asante sana. Asanteni sana. Najua mumesema kuhusu mipango yetu ya kwenda mbele. Nataka niwahakikishie kwamba muko na viongozi. Asante kwa kutuchagulia Senator Kadhuri Murungi na Mama Safi.